basi gari ambalo linaingia sasa ni naibu wa rais Rigathi Gachagua. Wapi makofi ya naibu wa rais almarufu Rigiji mwenyewe. Basi anayewasili ni naibu wa rais mheshimiwa Rigathi Gachagua, wakiwa moja kwa moja na Pastor Dorcas. Tuwapigie makofi tukiwakaribisha. Karibu sana naibu wa rais Rigiji. Makofi mengine ya naibu wa rais akiingia. Karibu sana Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, Honorable Rigathi Gachagua, together with Pastor Dr. Dorcas Rigathi. Karibuni sana. Maroon Commandos, tuendele tafadhali. Sitaki, sitaki.